kipindi kwa mbamu kazi nzuri mkukua kiyono kipa na Rashiza Kichuya ukachezo na mbinda mnango Ivan Kutieno na mkuto mafugo katika nafasi nzuri kabisa kuweza kutia ndani ya kamba mpira ule na kuandika bao la nne AFC Leopards unaweza ukasema ni sawa mtu ambaye anakosa mke kutokana na aina ya mshenga aliyemtuma shughuli ni